Ala. Ala mimi hapa tawa niongelesha kilamu. Acha niangalie kama imeingia. Nime hiyo kuna kifuli hapo kwa mlango. Unasema hapa utafunga tu. Eh? Nini? Nini? Acha. Lawi umaliza tizi? Ah, niko sawa, niko sawa. Eh, hey, buda una work extra, wewe ni noma. Ah, kidogo tu. Umsa napiga tizi Bram, na nifiti. Lazima upige extra, sali yangu. Nilikuwa very encouraged manze. Nilimpigia akaniambia, "Man, I'm going into another session." Kaambia ina noma. Piga. Ah, mse napiga tizi na nafurahia sana vile anajituma. Anifiti na maanisha ameona kitu, ameona kitu hapo mbele. Haiko ambitious eh. Haiko ambitious. Na ni poa sana. Mm. Nakumbuka hii age ya Lawino nilishanga upro nayo. Walai. Eh. So late mzee. Mimi hiyo so yeah, lazima tume age ya Lawino ndio nilikuwa karibu kwenda upro nayo, karibu. Hey. Live and direct. Natumia mother wake pia na uchigisho. Kwa ameniambia kianza hivi nimtumie link. Show chukua 2 hours ama 1 hour. Mzee. Kwa nini tutaweka hapa 2 hours? Tuwas kwa nini tunaongea nini? Tunataka kujenga bana gorofa. Tuwas. Kama ni kwa 2 hours. Eh? Long sana. Hapo sawa. In the Rastaman party. Carlos Fibon. Eh? Rastaman. Unajua meeting already tuko live eh? So ilikuwa natumia tu madha aka kalika alafu tuingie. Tuanze maswali. Anasema tuko live. Tuko live and direct hapo kwa PJ Miai. Naona watu washaingia hapo ndio. Watu wanakuwa si. Watu wa Rukuna, watu wa Naku. Watu wa Rukuna wa Kondaka. Leo tu atakuwa tumia mashout out hapo mbaya. Mhm. Ani huyu ananitumia pesa saiba na nipo shule. Busy mivana. Kuna mtu amenitumia hapa 75,000 ama ni wrong number? Hey. 75,000 kwa wrong number kweli kweli. Kweli eh. So, wacha nitume salamu hapa. Beryl, Monico Ketch, ako Nindas, Paul Matende, anasema ako locked, Stephen Kenos, unajua Kenos? Ah, Kenos, Kenovia, Modo. Kenos anasema salimia Timid, Kalipode, na ambia Lawi, I think he has all it takes to turn pro. Hmm? Yeah. Jesse Obra, anasema papa. Robert Kimanzi yao na watu wangu wa Dubai huko wanasumbuaga watu wa Madiram. Nasema 1 hour alafu tucheki game ya United wakichapa watu. Fode najua ni mtu wa Manchester. Manchester. Hata mimi ni mtu wa Manchester. Hata mimi ni mtu wa Manchester. Manchester kichwa leo. Villarreal ndiye. Alafu hapa tunaona Jesse Obora anasema anza vitu bana, vitu zinaanza. Ekale Chris Pass anasema Bramwell naomba support fam. Support ya nini? Crispa sema support hapa tukupige support hapa sahi. And then Paul Matende anasema Nax nimefika. Carol Roka anasema kondani. Matende mtu wangu huyo. Anasema Nakuru tumesija. Masi George anasema Nakuru ndio mtaa. Nilipika 6. Alipika 6 akingoja show. And then Alex Ngare TM hapa anasema salimia Lawi. Ekali, kwa talanta mashinani. Oh, mashinani tafika bro, sijali.
Dodi Alfayed anasema hiyo credo Bram. Credo hiko by the way, leo niko na credo mingi sana hapa. Safaricom amedunga makredo za thao thao mob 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 mob. So leo ndakuwa nafanya pia live draw. Watu wale watakuwa na show pia nyinyi mkiona watu wenyu hapo mnataka kuletwa kupata credo mnaweza sema inaweza kuwa girlfriend, inaweza kuwa boyfriend, inaweza kuwa madhe, inaweza kuwa sister. So kuna mtu hapo anataka credo unasema. And then Wilhight Mchuma, uni brothangu mso. By the way, congratulations on your milestone, bro. Anasema Ohio wako locked. And then Santos Saluda, Aldi Wye from Dubai. Uni promoter mbigi sana huko Dubai. Anataka kunipeleka huko, nifanye DJing. Anasema Kondani from Dubai. Hako sawa. Tuanzie wapi bana? Tuanzie wapi? Rajab Balosta anasema niache hizo. Gani balo? We, nashipae. DJ. Na Shipae, tuanzia wapi? TM hapa Juni Experience, yeye ndio nataka kumpatia kwenye order. So TM, kidogo tu jintroduce short, onga na watu wako, sema we ni nani, ndio tuanze show. Okay, thanks sana Bram. Miko majina naitwa Hillary Echesa, but pale mtaani, kifika pale mtaani, Nax, wanita Fodi, ndio jina mtaani. So, jina zaidi ni Hillary Echesa. Echesa, nimezaliwa Nakuru. Nimezaliwa Nakuru, nimesoma Nakuru, nimegrowa Nakuru. Mta moja itwa Kivumbini ama Uvumbo. Hiyo ndo mta yangu. Uvumbo. Uko kwa kinasiaji? Eh? Uko Uvumbo ni kwa kinasiaji? Siaji kabisa. Siaji sasa tumeona wakigrow. Siaji mdogo sana. Nimeona kigrow. Eh? Kuna mbamba, mabandage, ma socks pale hivyo tukicheza game. Nimeanzia kucheza ball Nakuru Olympic youth. Nakuru Olympic youth hizo categories za under 13, under 15, under 17, and then eventually nika grow nika join team moja ilikuwa inaitwa Transcom. Yes. Transcom FC. Unakumbuka Bram? Nakumbuka Transcom ilikuwa cheza Super League. So nikacheza kidogo. After that nika kwa nikaenda Chemelil. Nikaenda Chemo. Nika sainiwa na coach moja alikuwa anaitwa Majid Abdul Majid Maremu. Ndio alini nacha, and then after hapo hivyo nika kwa selected kwa national team under 17. So niko nacheza ni junior team. At the same time, ya national team ukisema na 17 ni mwaka gani tuongelea bro? 17 hiyo ilikuwa year 2000 yeah. Hiyo ni ile team ilikuwa na kina Mariga ama? Ah, Mariga sasa walikuwa nyuma yetu, walikuwa nyuma yetu sasa. Yeah. Walikuwa nyuma yetu. Yeah. Mm-hmm. So hiyo na 17 yetu ilikuwa kwa kina Lefty, Ilario Mondi ule tunamkumbuka. Kwa kina Jamal. Jamal pia liko kwa hiyo under 17 yetu, wakina Ken Oliech. Ken Oliech bro ya nani? Bro ya Deno. Ya Deno ya. Tuko ni hiyo under 17. Coach wetu alikuwa Mohamed Heri. Ule kuna mzee fulani wa Coast hapo hivyo. Ndio alikuwa coach wetu na pamoja na Migweche. Hiyo under 17 ilikuwa under 17 under 17 ama under 17 under 23? Yetu ni kwa genuine. Yetu ni kwa genuine. Yetu ni kwa 17. Aina noma, tuendele. And then after under 17 nika graduate to under 20 national team. That time tukacheza Olympic qualifiers. Kocha ni kwa Tom Olaba. Tukatolewa na Egypt huko kwao. Walitupiga matouch mzee. Na ndio mara kwanza tunapanda ndege. So ilikuwa adventure poa sana. Ilikuwa experience poa sana. And then nikaenda kwa category nyingine under 23 national team. Tukakutana na Jamal bado akina Kenos, kuna Lorenzo Wino. Hiyo ilikuwa ni new generation. Okay. After that eventually nikaitwa kwa senior team. So I think nipitie hizo categories zote za national team. nilitwa national team na Fabish hiyo time. Hiyo ilikuwa time yetu, hiyo generation yetu ya first ya kina Titus Mlama,
Denis Oliech. Tulitoa na Fabish at the same time now I say. So even though vile career yangu ya ball imekuwa na pia nimecheza team mob za Kenya. Yeah, hapo kwa Kenya nataka ungoje kidogo kwa hizo timu za KPL. Umjamaa wetu wa umjamaa wetu anafuru pia sigande sana sana pia najua kuna watu wataweke sana. So wacha pia sisi wacha tumpatie pia time kidogo ajitambulishe. Ni kijana mdogo tumemlea saizi anafanya mambo sana kwa Kenyan Premier League. Kali sana alipiga bao kama ya Edison Cavani wakicheza na Mathare, niliona hiyo game piga bao safi sana kwa national team pia saizi amekuwa regular fixture captain Sofapaka FC batoto ba Mungu kuda sema kitu yeah. Okay, kwa majina naitwa Lawrence Juma Ochieng. Saizi mimi ni mchezaji wa Sofapaka. Mimi assistant captain, first captain. Hii Owino ni gani? Owino si jina langu. Watu tu walini ni sijui nani ali mistake. Watu wa hiyo si jina langu. Ala? Now we know. So mimi ni vice captain Sofapaka, but first captain ni Kibwage. Nimezaliwa Mathare mimi. Nimegrow ya Mathare mpaka venye ni maza primary nimesomea pale St. Benedict's Ruaraka. So ndio nikienda Western kidogo. Ocha. Ya kusoma mpaka form 4 ndio nikarudi Nairobi hiyo time mother kwa mishift wameenda wana stay south, katoka south kenda Kayole. Sasa nimeona kicheza tu hizo games za mtaa. Hizo team za mtaa hapo Kayole ndio nikaendaga Matu, kuna coach fulani hapo Kayole alinitoga hapo. Alipotaga team hiyo time sijui kulikuwa na hiyo time ya Mainta ilikuwa provinces ama nini kitu kama hiyo. So coach ndiye alinichukua akanipeleka huko side za Matu. Coach alikuwa anaitwa nani? Kapiga ni nani huyo alikushika mkono? Anaitwa coach Kissinger. Coach Kissinger ndiye alinitonga Kayole akanipeleka hizo side za Matu. Alikuwa na team fulani pia ilikuwa inacheza ligi huko. So huko nikacheza huko hiyo ligi ilikuwa provincial. Provincial hiyo time. Kwa season moja team ikavunjika nikarudi mtaa nikakaa. Ndio nikaenda team sales ya Nakuru. Ndio huko side za Elbagon huko. Yeah. Ndio nikakaa huko 6 months nikasign Nakuru All Stars. Hapo nikakaa Nakuru All Stars nikakaa 2 years katoka Nakuru All Stars. Nakuru All Stars ni kwa kina Maurice. Maurice. Namjua Maurice tulikuwa naye hata TM huyu TM Fode tulikuwa naye hapo. Tulikuwa naye coaching team ya Nakuru All Stars. Nimecheza na live ball. Nakuru All Stars ndio nikaenda Nzoia. Nzoia season 2. Nikakuja Maia. Maia season 2 pia na nusu. Kuna hii season ili nini? Ilikatizwa juu ya mambo ya COVID. Yeah. Wanaweza sema ni season 3 ama? Last year. Kwa hiyo. So ndio nika join Sofa mpaka sasa hii. Good stuff. Kari yako si refu sana, najua inaenda kukua refu. Najua Fode tukimpatia hapa sasa atuambie atupeleke na Karia. Hii show inaweza chukua kama 4 hours. Jamaa ako na mabaji zimeingia. Ako na maforma mingi. Ako na maforma mingi. X sijui nini, X Nzoia, X Samiti. Nakwambia. Unaenda kwa Malaysia, unaenda Indonesia. Huko. Fode, kuna magames zinachezwa kesho pia kwa local league, Kenyan Premier League. Mathare wanacheza na FC Leopards kesho.
Of course, inakuwa coach Ouna anasema Ouna ndio the current Mathare FC amechukua pale pa Salim. So Ouna amesema it's a battle between two opposite sides of the table. Mathare wako number last, FC wanajaribu sana wakuwe number one by the time 30th June inafika, because Federation wanasema 30th June ndio mshindi anatambulika wa KPL. And then apart from that, Gor Mahia wanacheza na Nzoia. Ni Nzoia ama ni Viga? Viga. Wako na Viga away. Wacheza Viga, ya. Gor wako na Viga away. Nilikuwa nimeongea na maplayers wao. Walikuwa shafika Kisumu as of yesterday. So kesho wako na game. Hizo masides. Buda, kwanza nataka opinion yako TM. Hii story ya 30th June. Wina kupatikana. Mnaona ni kama ni story fiti? Ama ni umbuakini? Kwani ni kesho? I think ni very unfair, yeah? Itakuwa very unfair because na hii ni opinion yako by the way, hatuta ku quote mali yote. Hii ni yangu hiyo, eh? Yeah, because wajua target ya ligi ni marathon, eh? Ligi wanga marathon. So wacha mimi niko naona tuende mpaka mwisho, eh? Ingekuwa poa sana kama at least tungefika mwisho ya ligi and then tuone nani ndo mshi. Mshindi. History ya 30th, mzee, uweza beba kapi ya ligi, but we represent country. Unaona? Iweza happen hivyo. Unukukona kapi, ndio ukona kapi when champion, eh, kwa country. But eventually, auto represent nini? Auto represent country, which is the Champions League. So, itakuwa very unfair. Ukona kapi mtaani, but I was represent the country. So mimi naona kitu kama hiyo inaweza happen. Good stuff. Lawi, hiyo si swali ya wachezaji, hii ni swali ya technical bench, lakini wacha tukuje kwa swali yako. Bula, kuna mtu hapa anaitwa Wanjala. Wanjala alisema I would like to get an autograph ya Lawrence. Tell him nitamtafuta Sofapaka wakicheza. Kuna mtu anataka tu autograph, yani umsainie tu mali yoyote. Na ni boy, si dem, ni boy. Aitwa Kevin Wanjala, yama wa 90, mtu wangu wa 90. So amesema anataka autografi yako, so ukimwona kwa game yenu yote ya Sofapaka mazee. Unajua Kenya, kwa Kenyan game, it's very rare kupata players mazee wana sign autografi. I think mimi nimewitness hiyo kitu mara moja peke yake. Skuili ya Rambe Stars walikuwa na camp School of Monetary Studies, kulikuwa na foreigner, hata si Mkenya foreigner, alitisha Teddy Akumu signature yake. So I think it's a rare opportunity mazee. When it comes, mazi grab it na mikono zote mbili na ututumia well, picha. Yeah. Haina shida. Mwambie tu siku yote ya game kama ata make to me. Sijaitan down a fan. Yeah. I come to. Wanjala umesikia. Talking of Tisini, Tisini wanakuwaga pia na shughuli zao fiti sana za quiz. Wanakuwaga na quiz every Monday na Thursday. Miu participate. Mazi wanakuwaga na maswali ngumu. Miu maliza sivyo number 35, number 47. So kesho pia watakuwa na quiz saa mbili usiku. Quiz yenyewe iko sponsored na Betika ambaye pia ni one of the sponsors wa Sofapaka. So hii quiz inakuwa na questions, eh? Ukianswer the top person anapata 10k, second person anapata 6k, and then the third person anapata 4k, that is 20,000 cash in prizes. Talking of that, Lawi, kuna time ulikuwa unataka kusign ama ulisign Tusker na ukasign Gor Mahia. Umecheka, usicheke, ni swali. Basi hiko, yaani nimekumbuka tu, ala huyu ama kuna time alikuwa amesign Tusker. Kidogo kidogo tena namuona amepiga Mahia na amepiga tena kwa nini? Kwa Ingwe Derby, kwa Derby, Mashemeji Derby. Ilikuwaje? Okay, Tusker ndio walitangulia. Hao ndio walinikuta, walini approach wa kwanza. Wakakam na offer yao, tukasikizana. But haikuwa kitu, siwezi sema ilikuwa kitu concrete ati sasa tushamaliza ilikuwa tu tutasemaje, ilikuwa kama nini, ilikuwa tu juu ilikuwa tu juu, so ilikuwa ligi kulikuwa bado ilikuwa imebaki game moja ligi ishe, so tulikuwa tunacheza na I think Sharks toyo time game ya mwisho ya ligi. So, ikakuwa, nimekuja tu nimeambiwa terms,
niziangalie nifikirie. Mm. Alafu after game ya Sharks nikishajua mm. then sasa tutakaa chini to finalize hiyo kila kitu. Umeona sasa? Mm. So in the process ilikuwa kama wiki, ilikuwa tu along the week. Mm. Pia Gora washaanza kunidungia simu. Sasa hey, wajaribu mwenyewe unajua sasa hapo uwezi open up, uwezi ambia pia msee kwanza in the first uwezi ambia mtu ati mzee hizi teams zinanidai unaonaje juu bado watu wana focus hii game ya mwisho utaki kuanza kuleta speculations kwa teammates ama ni mm. Huyo mimi nimetulia nashindwa hizi ndafanyaje. Ah, sasa mimi unajua kitu nilikuja nikadu nilikuja nikabonga na mabishte zangu wawili, hiyo time ilikuwa Boni na Joakim. Sio ndo walikuwa mid-season walikuwa wamesign Gor. Yeah. Hiyo mid-season walikuwa wametoka Nzoia, wameenda Gor. So, au ndio niliwachapia watu wa kwanza nikamwambia, mzee iko hivi na hivi na hivi mnaonaje? Huko situation iko aje? Mm. Au nilika open up nikamwambia, task wanataka hivi na hivi na hivi. Hawa pia wanataka hivi na hivi na hivi. Ah, machajio kaniambia wewe achana na mambo ya task, achana nini? Weka maya situation ilikuwa poa hiyo time. Yep. So it happened your time. Hiyo time nilisign nikiwa na huo chali wa Tasca. Nilisign tulisignishana agreement but haikuwa sidhani kama ilikuwa binding. Sidhani kama ilikuwa inani lock ni sign Tasca. In the first place sidhani kama tulikuwa tushare agree everything. Mm. Pande ya signing fee tulikuwa tumesikizana. Pande ya salo bado ilikuwa 50-50. So sidhani kama yo document ilikuwa ti. Like inaweza nifunga iseme nisha sign. Yeah. Umeona. So venye ligi iliisha, ikakuwa na take time na by time nione kama Tasca wata push kitu. Yeah. But haiku happen. So ikakuwa vitu za Gor zina happen poa, zina flow. Mm. Kama ni agreement kila kitu iko sawa. Mm. So ikakuwa hiyo time pia ligi kiisha tulikuwa tunakuja tuna report camp ya Sekafa. Mm-hmm. Utalii. So nikitoka huko kakam camp sikumeka kwa hiyo final squad. So nikieleziwa ndio ni limit na officials of God nikamaliza like. Mm. So tena baadaye naanza kusikia Tasca wanasema leo ni sign now. Naona sasa uzuri nilikuwa na ile nini? Ile nilikuwa na hiyo nini hiyo copy yenye walikuwa wanasema nimesign eh. Mm-hmm. Nikapeleka huko nikapelekea hiyo time CEO wa Duda. Mm-hmm. Akaniambia hii hakuna kitu wanaweza nifunga nayo kwa sababu mm-hmm. the first place hata wajaniwekea kitu kama signing fee sijachukua doa yao yoyote. Mm-hmm. Ona na date tulisign nao mm-hmm. ligi bado ilikuwa on so inaweza kuwa hata labda wali play at tap unaona mm-hmm. wali tap player before league unaona so hiyo ikakuwa hivyo kwa kesi mbaka kwenda ofisi za nini za FKF huko mm. but walikuja waka agree at the end waka agree Tasca waka tulia. Aina noma Buda. I think it's well explained na mambo ya contract wewe uko pale uko saizi so I hope hiyo ni toga water under the bridge nisha seti hapo tendea sawa ule amepata kuna zingine kadhaa to go. Ivan Butra anasema the great Nakuru's Olympic youth product Fode Sanko mad respect the late coach Abida is happy in heaven he nurtured the maze sana Abida iko happy talent Abida iko iko happy mapinduko saizi. Alafu Alex Ngari anasema players lazima wakuwe na agents inasaidia professionalism. Timba Kafole Weraga anasema my guy Bram niko locked from diaspora Ronga. Big up Timba. And then Pascal Lebo anasema ambia HS CAF ndio wanataka name ya team moja by 30th June. So hawawezi ngoja league iishe. CAF wanaweza ngoja ama tuache tumetimia si lazima tumetim. Yeah. Morris Chimuti anasema huyu Nick Mwendwa huwa ana reason VZ at times. League ishe team inabeba cup iwakilishe taifa but unfortunately top 3 sioni wakiwa top contenders.
Man, kuna kuna international stadium in a come up uko Kisumu. International. Imecheki ina trend sana kwa social media, ina trend mbaya. Na inakimbizwa mazee kwa sababu inakimbizwa. Inafaa. Unfortunately, haifunguliwi na game, inafunguliwa na Madaraka. Inaitwa Madaraka Day celebrations June 1st. Okay. Serikali yote itakuwa huko na hiyo grawa meta wao wameamua ni international, wataki kujua mpaka kafu ile watakuja kwa inspection tena waambiwe I meet bado international standards, so I think it's very unfortunate. Ukiangalia ile chapa imemwagwa pale kwa ile study na ile standard wame deliver as of now, of course najua construction bado inaendelea, but as of now hata ukiangalia structure, ukiangalia surface mazi na vile nakimbizwa just because of celebrations za Madaraka Day. Celebration Madaraka Day, very very unfortunate for the Kenyan sports industry. Sisi kama watu tunapenda ball to, I think it's an insult for us. Ukiangalia international stadium, ukiangalia grao ile ina host leo Europa League final, Gdansk Stadium in Poland. Mzee. Hiyo ni to international stadium. Wezi compare na hii hapa. Hata ili yetu ya Samitsi imeshinda hiyo ya Kisumu. Bode. Yeah. Unajua Mapake? Mapake, namjua. Namjua. Yeah, Mapake nani hapo? Namjua Eriko. Eriko ni... Eriko is my nephew. Ala? Nephew mine. Yeah, nephew mine. Budake ni bro. Budake ni bro hako? Yeah. Hala? So, wamezaliwa tu hii, kwa familia yao, wote, almost wote wanacheza ball. Kuna bro yao mbiga ni Ucho, Felix, alikuwa anacheza Ngamaisa, zamani, but saizi ni coach huko saizi za Busia. Then, kuna sisi yao mmoja ni tuwa Doreen, Dodo. Ucho ni bro yale hiko? Doreen Nabwire? And Doreen Nabwire, yeah. Doreen Nabwire ni sisi ya Eriko. Then kuna Christine Nafula pia. Anchiza ball pia eko majuu saizi. And then kuna Mapake. So, how watu wanitanko? Noma sana, hiyo family, it runs in the blood. Nona hapa Arthur Guza pia ni coaches. Ako based in Germany, nona ako tuned. Alava wa Malava, hao ni watu wangu wa Samitsi huko, wanasema wako tuned. Santos Saluda anasema Lawi ungeteseka, ungekuja Tusker FC. Hadi anasema ungeenda Tusker ungeteseka mbaya. Kuna jamaa wangu hapa brother Iad alikuwa ananiambia kwanza mlicheza naye ball huko Kayole, anasema Samitsi International Stadium. Hiyo tu ndio International Stadium. Yuaya Kaja anasema Bramwell wacha rochafu. Hakuna vile kiwanja imeundwa Kisumu inaweza kukosa kwa international. Buda, kuna kitu atakapa tukigie kabla tuingie kwa nini? Inaitwaje? Kuna kale ka folder kangu kana kwa gana maana nini? Ndio hiyo study mazo. Nikio study. Jomo Kenyatta International Stadium. Main pavilion. Ito pavilion mzee, hiyo umeispidisha sana, umeharakisha sana. Hapo ukianguka ukitoka hapo juu dunde hapa dao lweni aliyekuwa. Noma sana hiyo. Noma. Brami itona ilikuwa fiti sana Coca-Cola. Imetoa product mob sana za wewe uko wapi hapa? Mimi ndio huyo kwanza huyo, umrefu huyo. Ucha ile amesimama hapo next naye alikuwa anaitwa nani? Tulikuwa naye Kokia Western ya 2001. Anaitwa Mbugus. Huyo anaitwa Mbugus, alichanga balls. Alikuwa kapi wetu wa 2001 Western Pro. Chali wa Nax pia. Homa Kakamega High. Hapa ilikuwa Kakamega. Buhungu Stadium. Buhungu Stadium. Ala. Kakamega. Kwa Cola under 17. Ito wana mazia inge tolewa. Tuna represent South Rift. Hii ni South Rift? Hii ni South Rift. Ya Nakuru. Then kuna North Rift. Ya upuchadiza LD uko hivo. So Mbugus alichezea South Rift. Alafa kakuja tena kachezea Western at some point. Alikuna chuo Kakamega High School. I think that's why alichezea Western. Sasa hii ndio ilikuwa under 17 Hii ndio ilikuwa under 17 nilikuwa nakwambia. Under 17 anapiga shin guard big. Shin guard big hivyo.
Uja kama amevaa shoti ya blue anaitwa nani? Uja akae mchezaji huyu. Bora ni msa jina yake alikuwa toka Western huko hivyo. Alafu huyo huyo anafuata huyo mseni ni lefty ila Romondi. Then huyo kuna Kanute, Kenoliach then mimi. Alafu huyo alikuwa anaitwa Malumbe. Kwa striker alikuwa cheza Tusker zamani. Mhm. Yeah. Hii ni under 23. Under 23 tumetoka kucheza qualifiers za Olympics. Kwa mzee Mariga South. Huyu ni Mariga tunaenda tunda South. Hii ni under 23 ilikuwa disbanded na Balala. Yeah, ndio hiyo. Ndio hiyo under 23 ilikuwa disbanded, ndio hiyo. Ulikuwa na nani huko? Christopher Liswa. Christopher Liswa tulikuwa na yeye. Tulikuwa na yeye Christopher Liswa na kina Mulinge, kina Kevin Olwatch, kina Kisekeli. Uchalendwa. Hata mimi niliitwa nikakataa kukam. Nilikuwa Kakamega huko kameshika huko nikasema sikuji Nairobi. Okay. Ehe, ndio hiti yenyewe sio. Ilikuwa return leg sasa ya hiyo game hiyo hapo Kasarani. Hapo Kasarani ilikuwa na 23. So hii ni under 20 kwa Egypt. Hapa ni Egypt. Unaona wasee kuna Wilson Leula na Jamal na Gab. Jamal kwa ndege. Jamal ndio yeye white huyu. Huyu Jamal huyu yeye white. Oh, nimemcheki. Na ndege Arnold ndege unamjua? Najua Arnold ndege. Ava black huko mwisho. Hii timu yenyewe pia ilikuwa na wazoefu. Ni Sugar. Hapa ni Mumias Sugar. Nilikuwa chezea Nzoi at that time but nilikuwa nimekamcheki game ya Mumias na Pan Pepper. Naona hapo Eric Muranda. Eric Muranda na Willis na Onyi. Na wafu wamevaa white ni Mike Baraza. Alikuwa teammate wa mine Nzoia. Hapo sasa ni Kivumbini, Ovumbo, Nakuru, mtaa mzee. Yazi inanikumbusha Andikol. Lakini leo Manio analala kama kawaida, Villarreal wanawapiga game 4. So tukimaliza hapa tunaingia kuona hiyo game 10 p.m. Mzee hapa ni mtaani, hapa ni mtaani Nax. Kaloleni. Umerelax. Na pesa mine anaitwa Adot. Hizi siku ulikuwa lazima cameraman. Hiyo shot iko juu. Cameraman walikuwa anakuja Monday, Wednesday na Friday. Akikupata picha Monday lazima uje nyingine ndio akuletee. You kupata picha hiyo time ilikuwa yani lazima umejipanga tu piti. Umempatia appointment ndio akam. Hapa ilikuwa under 20, ilikuwa na under 20 kwa camp. Harambee Stars walikuwa mpaka na basi buda. Ilikuwa basi ya Harambee Stars. Ilikuwa na basi ya Harambee Stars. What happened? Ilikuwa basi ya Harambee Stars. So hapa ndo nimejoin season yangu ya kwanza kucheza ligi. Chemo. Msanii anaitwa Kasisi, Kas best yangu sana. Sonax pia. Una six pack bado iko ama imekuwa one pack kama yangu? Mzee. Mimi kwambia bado nipiga tizi, nipiga roller, nilikuwa napenda tizi sana, nilikuwa piga extra. Hapo ni Chemo, huyu ni Willis Waliaula, former team wa Harambee Stars. Yuko na naye Chemo. Paka hapo hii yangu nasema tuchoke na choke. So, hii season yangu ya kwanza Malaysia na tukabeba league. So ilikuwa the first time meeting kubeba cup. Timu gani ya Malaysia? Kwa ya polisi, ilikuwa polisi. Ilikuwa inaitwa PDRM, Police Diraja Malaysia. Na hiyo ilikuwa mwaka gani? Ilikuwa 2006-2007 after kutoka Mumias. After Mumias kukuwa disbanded ndio nikaisha hivyo. Hapa ini kikosi ya 2010 2012 I think Tusker. Hapo wako last man standing. Coach hapo hivi ilikuwa Independence Day ya Sudan.
wameenda kona huko hivyo. Hii ni Simba mnyama. Mzee umesema mpaka Simba. Nipiga Simba mzee tu. Mwaka gani? Nipiga Simba ilikuwa 2009-2010. Uh-huh. Nilikuwa Simba tukachukua ligi nilikuwa ligi na Simba twice. Ah? Masanto alikuja baadaye, Jerry. Jerry sasa alikuja alinifuata, alikam baadaye tukacheza naye season moja Simba. Uh-huh. Yeah. Nzoia Nzuko. Hii timu ilikuwa fiti sana. Ilikuwa poa. Uja mameva number 4 alikuwa anaitwa nani huyu? Nimemsahau. Alikuwa anaitwa Polo Cheng, marehemu. Huyu ni marehemu Polo Cheng. Alikuwa defender mpiti. Alikuwa na bonda. Alikuwa na bonda sana. Ah, wazee. Adolescent peace. Eh. South Africa. So ili game ya South Africa qualifiers ya Olympics hapo Kasarani. Buda hizi jezi pia zilikuwa fit, alafu sponsor alikuwa shirt ilikuwa wanaitwaje, shirt sponsor alikuwa ni Umbro. Umbro ilikuwa Umbro ndo sponsors. Ilikuwa fit sana, ilikuwa quality poa hizi. Tunaletewa vitu hata yani hazina jina. Hizi t-shirts zilikuwa quality poa sana. Yeah. Kwa fit. Yeah. Hauna ile ulibakisha unipatie? Uniuzie. Niko na kadhaa, kuna moja na kuna nao ile ya star ile white na flag ya Kenya, ikoga fiti sana hiyo pia. Tu auction. Design yake iko fiti. Pate maganji tu auction highest bidder 200,000. Ili kwa Sekafa tunacheza Rwanda, coach alikuwa Fabish. Tunacheza against I think against Ethiopia. Ndio kikosi yetu, unaona kina Tito, kina Soja, kina Muyoti, kina Jacob Mondi, kina Mipenyo, kina Danko, Maurice Sunguti. Unajua Feli Mulumba. Feli tumecheza naye. Anasema Fode, CV nzito papa uko juu. Anasema CV yako yani. Asante. So hii ilikuwa trip ya England. Kurumenda preparation ya nini ya AFCON qualifiers tulipitia England kwa huko 1 month kabla tuende Cape Verde. But siku mekwenda Cape Verde, so ilikuwa exposure poa sana. Kwa cheza friendly na Bolton Wanderers, kwa kula nao lunch, kwenda Ireland kwa cheza na timu moja inaitwa Swindon Town. Yeah. Kiarie Mbugua tosha hapa anasema Bram, pronunciation ni Umbro, acha uluya. Mimi nimesema Umbro. Hey. Hizi unipia zilikuwa deadly. You unipia ilikuwa kali, ilikuwa kali. Sponsor hapo na ni Puma. Sponsor ni Puma. Puma mzee, original Puma. Kama ni Puma hii yetu ya huku nini? Hii kwa tizi ya mbare Kasarani. Mzee Simba. Mzee ni kwa dabi. Yeah? Mzee ni kwa dabi. Yanga mzee. Nige grao. Tuchiza na Yanga. Yeah. Zake kuona. Game ilikuwa fiti sana. Kulishina 4-3. Ndiyo game ulitinga? Nilitinga hii game. Ulitinga hiyo dabi? Shindi. Nilitega hiyo dabi. Zile madabo zako ama ilikuwa placement? Ilikuwa dabo. Hapa? Hapa ni hiyo trip ya South Africa. Tunatoka game South. Hiyo qualifiers za Olympic. Tuna na Saidi, na Uburu. Hapa tunda kucheza na MC Algiers, Algeria. Champions League, yeah, Champions League. Huyu ni best man, anaitwa Okwi, Emmanuel Okwi, anatoka MUG. And then next ni Jerry. Jerry Santos.
Umrundu, umeshika umrundu. Eh, Bram. Hii picha nikionanga hii picha naona ile kusafanya tumisafa huko hivyo. Hiyo hiyo training haiko mchezo. Training ya kisoja, ya soja, ya KDF. Wa ya 6 months but ilikuwa noma sana. Kwa noma sana. So mbona ulitoka kama bado rada ikuaje hapa? Ndio nilitoka, nilresign ndo nikaenda kwa Malaysia. Uliresign kwa tizi ama nini buda? Tizi likulemea? Ah, nilikuwa soja, nilimaliza training, nikakuwa soja for almost 5 years. Nikacheza ulinzi. Nikacheza ulinzi almost 5 years. Nimechukua ligi na ulinzi 3 times. Buda jo. Ameenda wapi uja mwana kuru? Leliko mdogo kweli. Buda mlikuwa toka na sharp sponsor, Top Fry. Ah, mlikuwa na kakitu. Ema. Umechukua hewani. Yem kakitu ilikuwa kweli. Mnakwambia tulisafa sana Nax. Hii time tulisafa sana. Ilikuwa noma. Ndio itoki. Zoia. Mwaka gani buda? Zoia bana. Hii inaweza kuwa game ya Chemo. Mwaka 2017. Mm. Ah. Yule ndio yule wapi? Usicheke, tunataka kujua yani utupeleke na rada. Wewe mwenye alikuwa na yeye ni aunt ya mine. Ala, huyu ni sisi ya mother, alafu huyu mwenye kwa nyuma yangu ni sister yangu. Huku ni Bumala. Jamii tumesema ni bibi. Mtoto wangapi buda kwenyu? Mtoto wanne. Wanne. Mademu wangapi? Watatu. Wala. Kuna fulani ulipiga juzi hapo ya Betika siku ya Mother's Day. Huyo alikuwa ni mother wa kweli ama ni mother wa TV? Wewe ndio mother wangu ni sister yake. Usa ni auntie ya mine. Na wanafanana sana Lawi. Wanafanana sana. Wanafanana. Sana. Usi uni auntie ya mine. Wala. Mm. Ushafanya mambo yako hapa. 4-1 game ya tupiga FC 4-1 kasa. Ils kulikuwa na side sofa paka. Welcome home. Last season hii. Last year October. Signing fee kwa how much? Chaza kupiga percent. Acha siongelee story ya do. Acha siongelee story ya hiyo. 15% of 12 million. Ni acha nda kutumia SMS hapo, nda kutumia bill. Hii ni Kakamega Homeboys juzi wakitufunga 1-0. Ni buhungu. Hey. Kiatu, hapa game ilipigwa viatu mbaya. Kwa kiatu mbaya sana mzee. Zama shoes. Shoes. Huo ni mbishi. Wana mbishi hapo Wazito. Mbona mlipeleka magame zenu sijui itataveta sijui wapi? Huko ni wapi? Hiyo si ni kazi ya ofisi. Uliza Ford. Uliza Ford. Hiyo swali na tuna partnership na kaunti huko hivyo. Na kuuliza tu hiyo swali baadaye. Juu mimi natakuja magame zenu lakini kafe ya blanda. Game ya Tusker. Game ya Tusker. I think likuwa naenda kutake corner. Yeah. Masema una trot. Na take time yako. Kuna wachezaji wawili peke yake Kenya mzima wakisimamia free kick hivi ujio ni bao. Wewe na mimi. Ukisimamia boli yani wewe sawa. But yani bado naiwakia bado haijaingia vizuri. Nasema technique. bado technique haijakuwa. Kuna caps ngapi national team? Size naingia 10 I think. Hii ni game, hii ilikuwa game ya Sudan si kucheza. Kwa tumekana kapaito I think kapaito ilikuwa tu hapo next.
Huku ni Togo. Tukirudi kutoka Togo, after tumekelewa na mamingi. walijua wakikuacha ucheze. Basi walitoa hata captain mwenyewe. Kushake safarao. Nataka kuuliza swali. Hii game ya Egypt. Hii ni game ya Egypt, nataka kuuliza swali kuhusu kikosi. Na again, hii itakuwa very honest opinion. Will not take it against you. Do you think each team has what it takes to take Kenya forward? Like qualify for AFCON, qualify for AFCON regularly, qualify for the World Cup. Do you guys have what it takes? Yeah, why not? Kwa sababu ukiangalia quality iko hapa mzee. Iko sawa, iko vizuri, timu iko poa sana. Timu iko poa sana. But ukiambiwa ongeze mtu mmoja hapo utaongeza nani? Sidhani. Vile tu timu iko sawa vile iko hivi. Lakini mpewe chance uambiwe lao tutataka uongeze mtu mmoja kwa hii timu. Utaongeza nani? Utaongeza fans. Tabii. Hayo iko sawa. Abudo umemaliza. Umemaliza. Hiyo jibu ndio ndio. Hapo umejipigia tena. Captain. Hapo tulikuwa na Mika. Tulikuwa na captain mwenyewe. Mika. Na unajua kazi ya midfielder ni kupiga ma assist. Kukuwa na player kama kwa timu inapatia timu nini? Ama unaweza sema nini kuhusu Mika as a striker? Okay, acha nianze at a personal level juu. Unajua the problem naweza sema na si wachezaji, watu wengi ulivona speculations za kuambiwa huyu jamaa waga hivi. Watu huku nje hivyo ndo wanakuaga. But when you get to know ama jamaa yenyewe una view differently. Ukianza ku associate nao, ukikaa nao yenyewe unaona ni watu tu wanasawigi. These guys pia wako human. Labda mtu alimake mistake kama kitu kama hiyo. Wako judge so much. But this, nasema, Mika at a personal level, ni jamaa mfiti sana. Jamaa mpoa sana. Despite the, ako talented, disciplined, but ni jamaa mfine sana. Socially, ako poa sana. Juu hata camp yu advice ama vijana wadogo. Like ni jamaa tu. Hata wezi ya minini ya kikuwa hapo camp. Like, yeye yeah, always na watu. Buda najua unakuwa very emotional na najua unaweza anza kulia hapa sasa hivi but saini. wapi? Miguna. Miguna. Wachali yangu, teammate wangu. National team asikuwa naye pia. Wamepaniwa jo wame. Wamepigwa bana hapo na CAF. Ile zogo ilitokea kwa Napsa. Zambia wamesilapia fine. Jo, hey. Ni emotions. Unajua, mzee. Ni noma, alafu ni painful mzee. Hiyo dakika bana, inawatoa kwa do. Alafu Goro wamesema hiyo noma, si noma ya team. Mazee jo bana, wameruka. Kwa ni mchezaji anajisimamia? Sasa hapo ndio sijui kutendaje. Itabidi kesho nipite ngapi, tutume paybill number tusaidie kuchanga. Tutamchangia tu. Ni mmoja wetu, hatuwezi kata. Hatuwezi mruka. Yeah. Mimi ni game ya Zambia, I think. Nyayo stadium. Nyayo stadium, yeah. Friendly ya Zambia. Hii ni after tumerudi tizi kutoka undani. After game ya Madhare. Watu wakinisaini hiyo ball ilikuwa. Hat-trick ya game ya Madhare. Yeah. Ulipiga hat-trick hiyo game. Hat-trick. Tuone kama tuko na hiyo kanda hapa. Edison Cavani. Kwa sana. Buda unasaidi. Ilikuwa na Kenya. Utatoka vidonda. Yo saidi ilikuwa sawa. Alafu si uangalie socks zilikuwa juu kidogo. Sidhani kama
Wewe una slide ground za Kenya shauri yako milioni yote itakakaa ulimi. Una dakika kuota kade za baki. Kuota hapo unaacha kuota mingi sana hapo kwa ground. Kata nyama. Abuda unabeba team. Ah watu tunabebana tunabebana juu ya juu sifa. Lazima hakika napewa boli ya ukweli ama uliambiwa tena urudishe. Yaani nichukue iko kijana niko nayo. Niko nayo hata kwa hao. Defender alikuwa anafanya nini pia? Unapiga mabao fit. Lazima ni come. Nipelekee ile joke mienyu moja. Mnacheza lini next? Come tunakuinvite. Invite on second tunacheza cup game against Ulinzi Undani. So Undani. You are most welcome. Undani on second. Josefa Pake na kwa timu yangu ya kutoka Tanzania. Karibu. Sasa. Buda. Ndio hivyo ndio kumeenda. Nimepeana credo mbili hapa, nataka kupeana credo nyingine moja, lakini hiyo credo itabidi niulize swali. Watu wale wamekuwa kifuata ule atajibu ndio nitapatia hiyo credo moja yenye imebaki, but before that nataka tukuje kwako Fode. Of course umekuwa kwa the football Kenyan football scene for a very long time. Umechezea maklub mingi sana Kenya nje, but most importantly saizi wewe ni team manager of Apaka FC na uko na mchezaji wako hapa Lawi. Watu mafan, unajua mafan ni mafan, kuna mafan wa Sofapaka by the way wengi sana, wengine ni mabeste zangu. Wanasema Sofapaka is one of the best run teams in the league right now in terms of management, technical bench, mshahara yao sidhani kama inachelewa kama timu zingine, but result pia zikuji. Vipi juzi mmepigwa na inaitwaje, mmepigwa na Nairobi City Stars, I think mliopiga 3-0 City Stars, noma iko wapi TM? I think game ya football sometimes kuna moments zenyu, sometimes mambo yaendi poa. So I think tumekuwa na meeting as a team na tume discuss hii kitu, because kuna the last matches atakuwa tukipata the maximum points. So I think as a team TB yetu na playing unit tume discuss hiyo kitu, na I think come on Saturday our game against KCB tutapata good results. Tumekuwa na a very bad run na you happen, it's normal sometimes. Sometimes kwa as a team mnapata different results, so ni yategemea ile mta rise up the occasion na mcheze game zenu mpate positive ni results. So I think hata Lawi kama kapi kama playing unit wame cut down kona results as come. So wachezaji ni hao ndo tutacheza, si hatutacheza, but to play part yetu wa advice wa motivate kupatia incentives. So I think tuko on a good shape size za game ya Sato. Hopefully tutapata winning allowance pale Sofapaka, ni how much winning allowance winning allowance udos wetu my friend, usiogope, usiogope. Siogopi, but winning allowance, kama kuna kitu hezi kosa kwa hii timu yetu, winning allowance. Always, TM anafanga nayo. Always. So, sometimes, dosi pia ana double up, ana double. Ana double, uliza Lawi, heu double. Sometimes, ume draw, but unapata allowance. So, kama kuna kitu hezi kosa kwa hii timu yetu, ni allowance. Always, kunayo. So, hiyo ndo, mzia moja tunza motivate nayo players. Magata kusema ni ngapi haina na master kubesta ku pressure, acha ndio kupata na kwa madondo. Lawi ndio poa. Nakuulizaje? Kwa umecheza, umesema uko na almost 10 call ups za cups za national team.
But kuna ile tu moja ile unasemaga unakaa chini unakumbuka. Hii ndio ilikamu vile inafaa. Ni mgani ya national team ile unakumbuka ile ile ulicheza ukasikia umecheza game fiti? Naweza sema game ya nini ya kwanza? Hiyo sasa debut sasa. Yo ilikuwa against UG. Yo ilikuwa against UG, ilikuwa friendly kasa. Yo ndio ilikuwa game yangu ya kwanza national team. By the way, yo ndio na feel ilinipeaga platform ama morale ya kusukuma zaidi ya. Juu hata yani ushai feel kama you outdid yourself. Huko una expect. But kitu yani nilifeel ni I was prepared. Yo game ndio naweza sema mki qualify World Cup. Alafu itu pro uende England unisahau. Hapo ndio ni tafani. Lazima unikumbuke. Uko unanitaja mali yote. Kienda hivi unasema Bram is the one who gives you the but all the best maze, kuna ma qualifiers ina come kama tutapewa ban because pia kuna fununu ya kwamba FIFA huenda ikatupatia ban because of ile case ya Adele and Rush. We're just hoping maze, as Kenyans maze, we hope that you issue the resolve between the federation na FIFA. Wacha tu hope tu kila kitu kitakuwa poa. Sisi tunataka vijana wetu wacheze ball maze, so the ball na nini ataki zikue. We just hope that when the qualifiers resume, timu ya kwanza ile inakaa nyonga yeye, yani home lazima tuchukue maximum points, and then on the road tuone vile itakuwa, tuache kucheza boli hesabu baadaye, because I definitely want to see you Lawi playing at the biggest stage, which can only be the World Cup. Ikikuwa mbaya sana maze, AFCON lazima tu make as a regular fixture pale kila time, because manze, majaliwa zetu ma scout wengi sana wanakujaga pale, and one of these days Buda nataka kukuona ukicheza Europe bana, at least nijivunie nikuwe na play clip kila siku nisemaga huyu jamaa ilimwambia kwa show moja atacheza Europe, but we hope that one day it will happen. Uko kwa mikono fiti, kama uko na mtu kama Ford as a team manager maze, one of the best that we've ever had in this country. I think the limit, so I wish you all the best maze. Fode. Thanks, Manze. Thanks. Yeah. Apart from, because tunajua wewe ni team manager so Sofapaka FC. Na kuna history ya life after football. Most players waga awajue hawana rada, ukimaliza ukishacheza ball, umemaliza ndio unashinda. Sina kitu ya kudu, nimetulia tu nimekaa mtaani. Apart from being a team manager at Sofapaka FC, what are your future plans? Like, what do you aspire to do? Unataka kubaki kwa hiyo role for how long, ama uko na plans gani for the future? Okay, at the moment tulimesema niko kwa administration, so ni mini TM, na at the same time na working on my badges, my coaching badges. So far nimefanya C license, so very soon naanza classes za B license, maybe at end of this year tunafanya hiyo B license. So pia moja lazima ujiami kwa life. So kama nimecheza ball na hiyo experience, so naweza taka pia kunacha vitana in future. So mini coach at the same time na kabizna huko Nakuru na kasalon, na at the same time ni kinyozi. Sasa iko wapi hiyo business yako Buda tu promote? Unajua hiyo ndio route yangu ya kwenda Oshago. Napita ngapo nikienda Kakamega. So naweza kuwa nikipita hapo wanipige retouch kidogo nini? Kuna place moja inaitwa Ngata. Ngata ndio area code. Area code ya mine. Kuna ka center hapo inaitwa Ngata. Ndio pale hivyo. Kuna kinyozi hapo hivyo na saloon. Area inaitwa Ngata. Ngata. Iko tu kwa highway tu hiyo kwenda Kisumu hiyo. Ukisema Ngata Bridge, I think Lawi anajua hiyo nikasenta kadogo. Busy inaitwaje? Inaitwa Mama Brandon Salon. Mama Brandon. Mama Brandon. Yeah, that's my son. Good stuff. Yeah. Buda, so mmesikia
watu wakwenda ushago mazee Kisumu Highway, Ngata area, pitieni hapo kwa mama Brandon, mpigwe kama ni kashave, inaweza kuwa ka facial, kitu yote ile wanafanya pale promote kitu promote mmoja wetu Fode. Kuna jamaa hapa anasema Patrick Siaje, Patrick Siaje anasema to all those who saw Fode, he was unique, anasema ulikuwa moto sana. And then na Shipae anasema watu wa Nakuru msiende, kuna chai na snacks zenyu. Of course kuna hiyo swali moja, swali moja ama mbili tutaamua, tutakuwa tunauliza, and then the first correct answer of course atakuwa anapata credo. Anasema Iyad anasema Bram, unaweza tuletea hii sofa paka Samitsi launching, tutaongea na majamaa wangu tuone kama tunaweza kupeleka Samitsi wapige hapo game. Yeah, why not? Sinio, why not? Inawezekana. So, Samitsi, get ready. Hizi ni talk stars akuinitiate, tuweke date, ama jamaa lazima watembee ingo, tuachinjie pia kuku, wapigie mapo na tuwafunge. And then, Obora anasema, Karamoja Bram Fodi apange best 11 yake ya Rambe Stars. Hii swali pia Uchiweida ameniuliza, amesema Fodi first 11 yake during his playing days. So, Fodi, as you plan your first 11, because nataka unipatie timu yako ile, the best 11 ile ushaicheza nayo ukiwa national team. Inaweza kuwa watu wale ulicheza nao ama watu wale ulikuwa na admire kwa national team. As you prepare that psychologically, nataka kuenda kwa Lawi atupatie his final remarks, na final remarks itakuwa word of advice kwa the young upcoming players, watu wale wanataka kucheza wafike kwa ile level venye Lawi amefika. Of course Lawi bado kuna mangazi kadhaa lazima upande, na tutakusukuma mpaka upande, but pale umefika sasa hizi pia ni achievement. So kuna mavijana wengi sana huku mtani wanakuwatch na wanaweza taka kusikia unawaambia nini. Word of advice to the young guys, Lawi. Wapenzi wa Zambia tu mavijana, Ball si rahisi na singi. But sasa niwe mwenyewe kujiamulia upate yenye utachukua. Ball talent alone is not enough. You have to work hard. Na mimi naweza quote Captain Michael Olunga alituambia, you have to work as if ama uki bear in mind competitor wako halali. So that's how much you should work. Ukijua competitor wako halali, so that's the only motivation unazapata kujisukuma zaidi. Then discipline, being prayerful, and everything, God atakufungulia njia. It's just a matter of time, and it's just a matter of how consistent you will be. Then everything else, it falls into place. Yeah. Good stuff. Those are the words of one Lawrence Lawi. Umesema si Owino. Pala, Owino. Owino si jilangu. Haina lauma Ozis. Sasa, Fode. Yeah. Kwa tayari na timu yako hapo best 11 yako? Nda try. Kabla tupatia best 11 yako, nataka kuuliza watu wale wana watch show, so that ni wapatie credo ya thao. Nataka kuuliza swali. Sijui niulize swali gani. Niulize swali correlated na, acha niulize swali correlated na nani? Na mzee Lawrence Lawi, ya. Mimi ni kitabu ukiuliza utanipa wote. So Lawi, nataka kuuliza ama jamaa hapa unyona ucho swali ndio ule atapata nimpatie credo hapa sasa hii chap chap. Lawi amesema kuna coach alimshika mkono akamtoa Kayole, akampeleka ilikuwa ni Machaku, si ndio? Matu. Huyo coach alikuwa nani? Jina yake Lawi ametuambia alikuwa anaitwa nani? So the first correct answer, credo ya 1000 bobi inaenda kwake. Wacha tuangalie. Fode, tupatie first 11. Tukingoja mtu atajibu. The first coach ule alishika mkono Lawi kutoka Kayole akimpeleka Matu, alikuwa anaitwa nani? First correct answer, 1000 bob time yake. Fode. Yes, sasa. So,
naanza na makipa tume produce makipa wengi sana wapoa during our time. Kulikuwa na kina Victor Nyango, kina Onyiso, kina Dankano, Danko, kulikuwa wengi, but my choice I think itaenda kwa Onyiso. Onyiso atakuwa mchumani. Kwa mchumani, no nonsense goalkeeper. Ukikambaya kama defender atakupiga kibari. Na number two, number mafullbacki walikuwa pia wengi, walikuwa poa, kina Bura, Ibrahim Shikanda, wakina Isa Kasim, wakina Gina, walikuwa fiti, walikuwa poa, but my choice I think itaenda kwa Isa Kasim. Isa Kasim. Namba tatu pia kulikuwa na mafullbacki wa fiti. Wakina Adam Shaban, jela mdogo Marcelo pia naona yuko fiti. So I think namba tatu choice yangu itakuwa Marcelo. Like fit you kijana. Poa. Hapo central defenders nataka kama giant Oteshe. Oteshe wakubali kushindwa. Aiko na ile hati ya kushinda, unajua? Kishindwa nasikia pain sana. Oteshe atachukua hapo and then asimama na giant mwingine. Pamzo, atasimama na Oteshe. Utima biatu. Lakini asi slide sana sana kwa box. Azaleta pena. alafu defensive midfielder. Tuko na wafiti. Kwa hiyo position mazee tumetoa plus wapoa sana. Kina Gaza, Tumjuma. Kina Mugabe, kina Odede, kina Ali Break. So, I think mimi nitachukua John Baresi. Baresi? Baresi atachukua, atapiga hiyo sita. Mashughuli, anapiga fiti, shughuli fiti sana. Anapiga kwa shimo? Baresi anapiga kwa shimo. Alafu, hapo kwa midfield kuna watatu, ndakuwa na watatu, Baresi, alafu kutakuwa na Balala. Balala. Ramadan Balala. Ramadan Balala. Hey. Ramadan Balala. Alafu hii namba kumi sasa. Namba kumi mzee, niko na Sepe, niko na Morris Wambua, niko na Tito, niko na Mo. Mambo mbaya. Hapo hata ukiwa coach mzee aulali. So I think unatos Morris Wambua. Alikuwa fiti Morris Wambua, Madari United finest, my friend. Jana alikuwa jobol. Love my three strikers. Kwa target hapo nina kwa target niko na Oliech, niko na Boniface Ambani, niko na Mambo, niko na Mike Baraza, niko na John Baraza. So I think tena na Des Benu. Alafu kuinje ataka watu wa kutoka kijiko, watu wa kutoka mbio, piga mtu mshipi, piga cross. Yes. Later. So kuinje ndachukua nachukua Max Sirengo. Max Sirengo. Premu limuona kweli wewe? Ai, Sirengo nimemuona akiwa Eldoret KCC, akiwa Mumias. Enda TZ, enda Simba, useme Sirengo. Hey. Hey, mzee. Alifanya mambo huko, mbaya. Akiwa na coach Sianga. Upande hiyo nyingine nataka defender apige duster sana. I think Mo atafanya mtu apige duster mbaya sana. Mo. John Mo. John Mwirudi. Wewe mwenyewe uko kwa hiki kosi? Mimi mwenyewe mwenyewe niko nje. Nani captain? Eh? Nani captain?
Ah, yes, the obvious mtu wangu, hiyo ni kitu obvious bana. Umesema Musa Otieno? Eh, hey, kitu obvious. Captain, yeah. Yuna ni captain, si mcheza. Paka saa hizi ni kapi. Hiyo mtu bado kapi. Eh. Buda ikosi yako ni noma, hii naweza testa, hii nimeikubali. But kabla tuende, nataka ku bado nina swali lingine moja, wacha ni awadi yenye imekuwa hapa niliuliza coach yule alipeleka Lawi Matu of course the answer was Kissinger the first correct answer. Kumekuwa na majibu mingi sana. Alan Jalani amejibu correct, Nashipai amejibu correct, Carol Roka amejibu correct, John Wau amejibu correct, Morris Chimuti amejibu correct, Alex Ngare amejibu correct. So watu wamejibu correct, but the first correct answer nilikuwa naangalia for the first correct answer ilikuwa ni Mercy George. Yeye ndio alijibu wa kwanza correctly, akasema coach Kissinger. Of course the spelling is not correct, but sikuwa naangalia spelling, nilikuwa naangalia kama alikuwa rada. So Mercy George, na kutumia hapo credo yako ya for the first correct answer. Then the last question, chance to be the last airtime today courtesy of Safaricom ya Thao. Nataka kuuliza nani alikuwa coach ile time Fode alicheza national team under 17? Who was the head coach at that time? Who was the head coach of the national team under 17 Fode akiwa kwa hiyo kikosi? So again, the first correct answer, anapata credo. Buda, unakitua kusema, Lawi, tukingoja jibu. Visi na maneno, niko tu sawa, nashukuru kwa kuni host kwa isho. Na hivyo ndio umemaliza? Rafale semeni lingine bana. Fode. Yeah. Unakitia kusema, unakitia kuadisia? I think first and foremost ni ku thank Bram to welcome kwa isho yako. Because unafanya job poa na uendele tu hivyo. Was the former players na current players ni kufiti. I think naweza ku encourage uendelee. Another thing kwa vijana wazee, ball size ni industry big sana na ball size ni job kama zingine tu, so wa concentrate na career zao, wakuwe focus, wakuwe ambitious na vile tu leo amesema ball inaweza kuwa rahisi at the same time iko ngumu, but it depend nawe mwenyewe. So bila mikoti kapi wake Mika anasema kweli, because without working extra my friend out achieve anything kwa ball. Na cheki Olami Olami sana sana uangali do cheza ball, anaangalia zile medals caps umechukua. Na I think ukiacha ball ukika kwa ukuta, medal zako cup yako inafanya nini, unasikia poa, una successful career. So sometimes ndio do iko, lakini the most important thing ni achievements. Umachieve nini? Maybe for the last 15 years with the ball, 20 years with the ball, nini umeachieve? Because unapata jana umecheza ball 9, 10 years, 15 years, una achievement yote. So tajiuliza maswali mob sana. The maswali mob. So lela yeye amesema also discipline na mata sana kwa ball. True. Another thing ni your friends, company yako yeye ita contribute to your achievement. You as a footballer kwa na company poa, si kuna ile company na kupeleka astray, una lose your focus, una lose the ambition yako. So tuongele pia your close friends, wale wabaya achana nao, wafiti wenye mnashare the same dream, mnachochana tu, mnapeana moral,
na mambo itakuwa sawa. Mm. And God, kila mtu ajua God come first. Yeah. Yeah. Pray na atatu guide poa na atatu protect poa ata tupata fruits our labor. Hizo ni words of wisdom. Ochiweida hapa anasema wisdom from Mesopotamia. And then Mercy George, who is our first lucky winner wa hiyo credo ya kwanza, anasema, Bram, I wish Lawi the best in his career. Na muombea hiyo collab ya England it come through. If hard work was a person, then it will be LJ24. Lawi mazia na work extra, hata kabla isho, awa kimaliza session, yani na session ingine. There are only two people in the world that work as extra as him. It's only Lawi and Cristiano Ronaldo. Lawi pala. Everything that you do. So, nimeuliza hiyo swali ya pili, na TM nataka uniguide kama nadanganya. Niliuliza, who was your coach when you played for the under 17? And if I remember, I think you said it was Tomo Laba, right? Tomo Laba. Yeah, so, the first correct answer ilitoka kwa Arthur Guza. Arthur Guza ni coaches, na ako based in Germany. So sijui kama tumpatie credo ama yeye adumwe Vodafone. Yeye ndiye atatuguide akisema tupe mtu mwingine, but he's the lucky winner Arthur Guza. Coaches ndiye amejishindia hiyo credo ya Thao, kata si of Safaricom, he got it correct. Watu wanasema Heri, wengine wanasema Tuahir Muhidin, lakini Ford alisema coaches alikuwa Tom Olaba at that time. So Arthur Guza, 1,000 Bob Credo, inbox me kama kuna mtu nataka nimtumie, because maybe hauko Kenya. Last time tukiongea ulikuwa Ujeru, sijui kama umerudi. So utani guide pia hapo kwa inbox. So those two people, Mercy George and Arthur Guza, kindly get in touch for your 1,000 Bob airtime. Tumemaliza hii kitu buda. That's it. Thank you so much, gentlemen. TM Fode, I'm looking forward to coming to one of your games one of these fine days, Maze. You're most welcome, my brother. Most welcome. COVID pia, I hope watatua Lawi kwa study very soon. Lawi, tuko nyuma yako Maze. Anytime unacheza, una represent the flag, Maze, tuko proud. Tuko proud sana of you. And one of these fine days, tutakuwa na story to tell. So, big up and thank you so much. Wale wamekuwa tuned. Asanteni sana Maze. Credo bado ziko, show ziko mob. Next week bado tutakuwa na peana. Sato, tutakuwa na show moja pia kali hapo ya Chachisha. Season finale. Kuna magoodies kesho ndakuwa na wapanga na wapeleka na rada vile inafaa. Kuna majazi za kukua worn by the fans, jazi za top 6 teams. Watu watakuwa na chinda majazi, but kesho ndakupatia ratuba vizuri. Maze, and thank you so much for the support always. Lawi, TM, salamu alaikum. Safi, cheers, bro. Cheers, bro. Ah, sir.